Hujambo mwana taifa trends, karibu kwenye maendelezo habari zetu. Aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko kwa makali zaidi ameweza kutofautiana na waziri wa biashara hapa nchini bwana Moses Kuria, kutokana na matamshi yake aliyoyatoa hivi majuzi kuhusiana na kuhamisha wakaaji wa Portland ili kutoa shamba hilo kwa minajili ya mipango ya serikali. Kupitia kwa kanda ambayo inazidi kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii, bwana Sonko alinena kuwa waziri Kuria matamshi yake hayapaswi kuchukuliwa kiumakini kutokana na kuwa kutaka kuhamisha wakaaji wa Portland, sababu alikuwa ametia makali kipindi alipokuwa nafoka maneno hayo. Bwana Sonko alisonga mbele na kuhakikishia jamii ya Kamba ambayo inaishi katika eneo hilo la Portland kutoingiwa na tumbo joto, kwani hakuna kiongozi yeyote wa serikali kuu atawapiga vita ataiwe Moses Kuria ambaye anapuuza chimbuko la jamii hiyo ya Kamba hapa nchini. Kiongozi huyo wa Nairobi henzi hizo aliwahakikishia aliyokuwa akiwahutubia kuwa atampigia bwana Kuria simu na kumwagiza kuomba msamaha kuelekea kwa jamii ya Kamba kuhusiana na matamshi yake makali ya kuhamisha. Moses Kuria bado anakunywa makali, asiwatishe. Mike Sonko aliweza kumrarua bwana Moses Kuria upande wa Athi River kipindi alipokuwa anatetea jamii yake ya Kamba kutofurushwa. Haya yote, mpenzi mtazamaji wa Taifa Trends, yanatokea siku chache baada ya waziri wa biashara Moses Kuria kuagiza wakaaji wa Portland kuanza kufungasha virago vyao na kuondoka mahala hapo, sababu serikali kuu inayo mipango ya kutumia shamba hilo kwa masuala ya kuleta faida hapa nchini ama kuanzisha miradi mahala hapo ambayo itakuwa inaleta faida kwa serikali kuu. Zidi kupiga subscription na reje na matukio mengi zaidi. Langu jina fahamika kama Kiprono Joshua.